Lakini safari ikuwa kwa baba yako nakupenda mama yako. Ajijijijiji. Mwanangu yeye. Mwanangu ni sio usemi mwana. Sana ni sio usemi. Umesema ushakoje? Embusi. Ikuwa. Sikia tu. Nilikuwa nakimbizwa na MC. Ulikuwa. Mimi nilikuwa kwenye harusi huko. Sawa. Sawa. Pale kwenye kwenye harusi. Sawa. Muda wa kula hataki kutangaza yule MC. Mimi mpaka nikakasirika. Yaani mimi nashinda kuelewa yule MC. Anakaa naongea ongea tu. Yaani muda wa kula umeshafika. Ndio ndio kwa kwa sasa. Sasa. Sekreta. Kwa hiyo kwenye harusi bibi harusi ameingia. Chakula kimeshaiva. Eh, MC anakaa naongea ujenga utoporo. Yaani mimi nikaona sasa nikamwibia mic MC. Nikamwibia mic. Sasa. Tutangaze ni muda wa kula. Nimeiba huko mjoin huko. Tutangaze ni muda wa kula. Wanatusikia huko. Wanatusikia. Usubiri kwa. Kwa MC alikuwa na sauti gani? Ni nzuri ni mbaya. Alikuwa ni mseseta. Yule MC alikuwa ni mseseta yeye. Tutangaze bwana ni muda wa kula. Usubiri kwa sababu basi. Sindi bwana mbake bwana bwana ke. Yule mse mwanamke alikuwa anasemaje? Mama bibi harusi ni muda wa kuingiana. Aya alikuwa anasema hivyo. Sasa shikia. Tangaza ni muda wa kula. Muda wa kula. Mimi nina njaa mwanangu. Mimi emose kula na kara zengo. Mabibi na mamwana. Mabibi na mamwana. Usicheke. Ni muda wa kula. Usicheke bwana. Yaani hapo kicheke. Mabibi na mamwana. Oh, ni muda wa kula. Mwanangu jikoni. Wamekushika jikoni. Tulete masufuria yote huku jamani. Na vijiko, na vijiko. Na vijiko. Sisi nakula kwa mkono. Mimi nitangaze kwanza niwaambie kwamba watu wavamia harusi basi jaachanga, si ndio? Tuanze kula ambao sijaachanga hawezi kukubali. Ambao hatuna kadi ndio tunaanza kula ambao hatuna kadi tunaanza kula kwa. Ambao hatuna kadi tangaza. Kwa wale ambao hawana kadi ndio wanaanza kula. Tumeelewana jamani? Wageni waarekwa. Wageni waarekwa, si ndio? Yaani mama baba mzazi na mama mzazi. Wazaachema, si ndio? Wenyewe tunaenda nao sasa ambao hatuna kadi. Jamani, ndogo vipi na mabwana harusi? Wale watu ambao hawana kadi wataenda nyuma. Wataenda nyuma ya nani? Ya sisi ambao hatuna kadi, ambao hatuna kadi. Ya sisi ambao watu. Wataenda nyuma ya sisi na nini? Sisi ambao hatuna kadi. Simnielewa jamani? Wamekusikia huko. Twende. Kula. Sasa. Kuponi. Kuponi umesahau kujibu wageni. Kuponi. Kaangaza kwamba wale ambao hawana kadi haina haja ya kuponi. Wanachukua vinywaji. Wale ambao hamna kadi itabidi mmoja kuponi kabule vinywaji. Inabidi mpeo jamani. Uko meza hata kula tunasikilizana. Tangaza mic kama mimi ndo ninayo. Waambie kwamba bahati ndo ana mic. Hicho ukisema wewe mwenyewe. Niseme. Wananisiki. Niseme. Mic mimi ndo ninayochukua. Someshaji. Mkara wewe. Mic mimi ndo ninayo hapa. Bahati panya karoa. Twende. Mtawakula.